nikuhimize ni kwa sababu neno la Mungu katika Isaia 40:1 inasema wamgojao Bwana Mungu atawatia nguvu mpya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama wewe unasikia umekunika, ngojea Bwana na atakutia nguvu mpya. Utakimbia na hautachoka. Bwana asifiwe. Wakati huo tunaomba walio na ushuhuda kama Mungu ametupendea ni kwa sababu tumetendewa sisi wote hata kupatikana katika nyumba ya Mungu ni Mungu ametutendea. Na kwa wageni wetu, msione viketi viko wazi. Kuna wapendwa wetu wameondoka pamoja na bisho, wameelekea kwa kanisa letu la Airbridge. Lakini Jumapili ijayo tutakuwa pamoja sisi wote. Kama kuna mtu ako na ushuhuda, niwe wewe tunamwambia. Kuna mtu ako na ushuhuda. Ataniruhusu kunatuka wimbo ambao kamenitia moyo mwisho wa wiki mbili ambazo amejaniona hapa, then niwaambie nilikuwa wapi. Wanaisa sikiwe. Kuna hivyo inasema mo, kuna wakati unapita katika mapito, unaona kana kwamba maisha hayafai, lakini kumbe Mungu hutumia vitu zingine hivi ya jinu.